Class, go down, sit down, class. Class, good morning. Good morning once again. It is now time for mathematics, and I wish to take you through calculation. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. 1 plus 1? 7. 1 plus 1? 7. 2 plus 2? 22. Are you serious? Yes. 2 plus 2? 22. 3 plus 3? 33. 4 plus 4? 44. What about 9 plus 9? 99. Tumewacha watoto wenu kwa darasa. Tumewacha watoto wenu kwa darasa. Tumewacha wafute na ulimwengu. Tumewacha watoto wenu kwa darasa. Tumewacha watoto wenu kwa darasa. Tumewacha wafunzwe na ulimwengu. Kupe power!